Soka, klabu ya Gor Mahia imezidisha uongozi wao kileleni mwa jedwali hadi alama 9 baada ya kuwacharaza Chemelil Sugar mabao 3-2 katika mechi ya ligi kuu nchini ambayo iliyochezwa katika uwanja wa Kisumu. Jakis Tuyisenge alifunga mabao mawili kwa mpigo, huku kiungo Kenneth Muguna akiongeza la 3 na kuhakikishia Kogalo ushindi huo muhimu. Gor Mahia hivi sasa wana alama 50 kwenye jedwali wakifuatwa na klabu ya Sofapaka walio na alama 41.